mwezi huu saa mbili na nusu asubuhi nilikuwa nimetoka jumuiya. Nilipofika nyumbani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli akanipigia simu. Sikuamini masikio yangu. Nikamwita mke wangu awe mshahidi. Nikamuuliza, wewe ndo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Akaniambia ndio. Wewe ndo Magufuli? Ndio. Akaniambia kuna kazi nataka nikupe. Mimi sikukatakataa kama alivyokataa rais wa awamu ya nne, wala sikukatakataa kama rais wa awamu ya tano. Nimekuwa kijiweni tangu 95. Kwa hiyo alivyoniambia ananiteua kwa mwenyekiti wa taifa wa bodi ya parole, nikasema iwe kama ulivyoamua mheshimiwa. Kwa hiyo kwanza nakushukuru sana mheshimiwa rais na kupongeza sana kwa ukarimu, kwa upendo. Wewe wakati wa kampeni ulisema utakuwa rais wa watu wote, utajali dini ya watu, ya mtu, kabila lake wala utaifa wake. Kwa hiyo umedhihirisha kwa vitendo kumchagua Agustino Lyatonga Mrema mwenyekiti wa TLP kuwa mwenyekiti wa taifa, kuwa mwenyekiti wa taifa wa bodi ya parole. Sasa kuna watu wanashangaa shangaa ndani ya CCM, wanashangaa shangaa na wapinzani wangu wanashangaa shangaa, imekuwaje rais kutoa madaraka kwa mpinzani? Kwanza ninachotaka kusema, huyu rais ni mtu wa Mungu. Wale wanaosema Mrema ni kibaraka, ni kikaragosi, ni pandikizi la CCM, wakati anakuja himo kuja kufanya kampeni, sikwenda kwenye mkutano wake, lakini kuonyesha ungwana wake na ubinadamu wake, wakati anaenda Mwanga akanipita nyumbani pale njia panda. Alipofika karibu kilomita 5 akasema, akarudi akakatisha msafara wake akaja mpaka nyumbani pale njia panda, akanisalimia mimi na mke wangu na watoto na watu wangu. Ndugu wananchi, hili ni jambo kubwa sana. Rais wa nchi anakatisha msafara anamsalimia Mrema. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa, baada ya kumwangalia vizuri nikaona mtu huyu lazima nifanye biashara na yeye. Biashara yenye uhakika. Kwa sababu kwa unafanya biashara unapeleka mali sokoni, huwezi kukubali kuuza kwa hasara. Nikaona nikifanya biashara hii na huyu Rais Magufuli mambo yanaanza kunyoka. Kwa hiyo ninachotaka kusema, uhusiano wangu mkubwa na yeye ulianzia pale. Pili, nikaona mtu huyu ni mali original, sio fake. Nilivyomwangalia usoni nikaona hakika huyu ndo rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndugu zangu, ni wa rais wa ajabu. Wakati wenzangu wa pinzani wananitenga kule Vunjo, yeye alidhubutu kwa ujasiri mkubwa kwamba watu wa Vunjo, kama mnataka mbunge mchagueni Mrema, akijua mimi ni mwenyekiti wa TLP, ni mbunge nayegombea, hakujali chama changu. Huyu rais huyu, kwa nini simpende? Kwa nini simheshimu? Kwa nini Watanzania tusiwekeze kwake? Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa, rais wangu tulianzia pale, akanipigia debe na mimi namfahamu. Nikamwambia watu wa Vunjo, mtafanya makosa kabisa kama mtamwacha kifaa, mtaacha kifaa hiki. Sasa watu wanaonizogoma, wanaonizodoa, nimempigia debe Magufuli. Mtu amefika nyumbani mbele ya mke yangu na mke wangu ananiomba kura, kweli nitakuwa sio binadamu nimtoe nje nje kavu kavu? Kwa hiyo nikawaambia watu wa Vunjo, na naendelea kusema, wala siombi radhi wala sikukosea. Kama nilivyowaambia, mtu anayefaa kuongoza nchi hii ni Rais Magufuli. Sasa nataka kumalizia kwa kusema, rais wangu,
tangu tamke pale Vunjo kwamba mchagueni Mrema, hivi vyama vya upinzani walinchangia kama mpira wa kona. Najua mti wenye matunda mazuri ushambuliwa. Wewe umeanza kupigwa vita tangu kule Vunjo. Na wanachofanya wapinzani, naomba niongeze dakika tatu ili niwaambie tusije karibu nji yetu tukamharibia rais wetu asifikishe kwenye malengo yake anayotaka. Character assassination. Kwa hiyo walianza kunibomoa mimi, hawa wapinzani, Mrema CCM, Mrema pandikizo la CCM, Mrema Kibaraka, Mrema mgonjwa, Mrema mzee. Walianzia pale pale. Lengo ni kunimaliza, kunivunjia heshima kwa watu wangu. Kama mnavyo walivyosema, mimi ni CCM. Kwa sababu tu mheshimiwa rais umeniteua kuwa mwenyekiti wa bodi ya taifa. Naomba niulize James Mbatia. Wewe wakati rais wetu Jakaya Kikwete alivyokuteua ukiwa mwenyekiti wa taifa wa NCCR, wewe ulikuwa chama gani? Kama mimi ni CCM B kama mnavyotangaza, basi na wewe ulikuwa CCM B, mbona ulikubali uteuzi wake? Kwa hiyo rais wangu, nataka niliseme hapa, niweke rekodi vizuri. Tangu kampeni hiyo ya Vunjo, naomba nimuulize James Mbatia, wewe uliacha majimbo manne ya NCCR ya Kigoma, yote yakachukuliwa na CCM, ukaona ufahari na wenzako kuja kunichangia kuning'oa Vunjo? Je, wewe ndio mpinzani wa kweli? Haya ndugu zangu, wanavyoniambia mimi ni CCM, sijui wananiambia kwa heshima, kwa kuwa chama hiki ni kikubwa, ni kizuri, kinapendea, sielewi. Lakini mwaka wa 95 wanajua mimi nilipinga CCM hadharani, na ukipinga chama chako hadharani lazima wakufukuze, ndio gharama yake. Ningekuwa mtu wao wananibeba, 95 singefukuzwa, nisingeachishwa kazi, niliacha kazi. Sasa leo kuniambia bado ni CCM, tangu 95 mpaka leo, zaidi ya miaka 30. Lakini wana watu wao, Sumaye umetoka CCM juzi, miaka miwili iliyopita umeenda Chadema. Sasa naomba niulize nyie wapinzani, Sumaye ni Chadema CCM? Ni CCM tena CCM. Haya, Lowassa miaka miwili iliyopita umetoka CCM kwenda Chadema. Naomba nijiulize kama kweli Lowassa ni mpinzani, kama Mrema CCMB, basi Lowassa CCM. Kwa hiyo nachotaka kuambieni wazee wangu, wanataka kuvuruga hiki chama, kama wangewapigeni kwa mambo halali, ndio maana upinzani, lakini sioni wakifanya hivyo au kuchafua jina, yani character assassination. Walinibomoa mimi Vunjo, naona wanataka kuendelea kumbomoa na rais wetu. Lakini rais, ujue mti mzuri wenye matunda ndio unatupiwa mawe. Kwa hiyo wanakutupia mawe kukubomoa. Ninawauliza wapinzani wenzangu, wakati rais huyu anafungua bunge, mlikuwa na sababu gani ya kuzira hotuba yake na kutoka nje? Hiyo ni demokrasia gani? Kwa nini mlifanya hivyo? Haya, wakati wa budget, nashangaa James Mbatia unazira bunge kwa sababu ya kutishwa na naibu spika, unamwachia kiti nyie mnaachia bunge. Kule kwetu Vunjo anayezira ni mwanamke. Nilimwona mama yangu akigombana na baba, anazira, anamwambia nitakwenda.
Sasa nyie mko bungeni, mnatulia Adson. Kuna kanuni na taratibu za kuweza kumdhibiti. Nyie mnaamua kumtoroka yule mama, mnakimbia. Ni wanaume gani nyie? Namalizia kwa kumwambia rais wangu, wewe umeniteua kwa mwenyekiti wa taifa wa parole. La kwanza nalo kuomba, kule magerezani nusu ya wafungwa wamebambikiziwa kesi, wengine wamefungwa kialali. Walioko magerezani wafungwa, hata maabusu, kazi hiyo nitafanya, nitaorodhesha majina kwa ushahidi, nitakuletea ili upendo wako uwafikie wafungwa magerezani na walio maabusu. La kwanza. La pili, nitakuomba katika muda wa kufikia mwisho wa mwaka, nataka nusu ya wafungwa wa gerezani ambao zile sheria inawaruhusu kutoka, wawe wametoka. Hakuna sababu. Rais, najua sasa hivi unajenga shule. Rais, sasa hivi unatoa elimu ya bure, madawati, nyumba za walimu, fedha za kupanua magereza una. Nitakachofanya Mheshimiwa Rais, nitahakikisha hii spidi ya kupeleka watu magerezani kufungwa, na mimi kwa kushikia na bodi yangu nitahakikisha watu wanatoka wanakwenda kufanya kazi za jumuiya. Kwa hiyo ninachokuomba, ile reli unayojenga, naomba wafungwa wangu kwenye paroli wapewe kibarua. Pili, nitakuomba, sasa hivi unasaidia wanawake, vijana na wasiojiweza, naomba unipatie fungu la kuwasaidia wale wafungwa watakotoka gerezani wako kwenye parole, kwa sababu wakitokea kule walikuta miji imesambaratika, hawana mtaji wa kulima mashamba na kufanya biashara. Nisiseme mengi, lakini nakwambia Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Asante sana Mheshimiwa Kikwete, na wewe nakupenda. Wanavyosema mgonjwa 2009, ni wewe ulionipeleka India na mke wangu nikatibiwa. Kwa hiyo CCM msione mkipeta, msione mnapendeza, ni kutokana na upendo na ukarimu ulio nao. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, nakushukuru sana ndugu Mrema kwa maneno mazuri uliyosema juu ya chama chetu na rais wetu. Wapinzani wenzangu, wakati rais huyu anafungua bunge, mlikuwa na sababu gani ya kuzira hotuba yake na kutoka nje? Hiyo ni demokrasia gani? Kwa nini mlifanya hivyo? Haya, wakati wa budget, nashangaa James Mbatia unazira bunge kwa sababu ya kutishwa na naibu spika, unamwachia kiti, nyie mnaachia bunge. Kule kwetu Vunjo, anayezira ni mwanamke. Nilimwona mama yangu akigombana na baba, anazira, anamwambia nitakwenda. Sasa nyie mko bungeni, mnatulia Adson. Kuna kanuni na taratibu za kuweza kumdhibiti. Nyie mnaamua kumtoroka yule mama, mnakimbia. Ni wanaume gani nyie? Namalizia kwa kumwambia rais wangu, wewe umeniteua kwa mwenyekiti wa taifa wa parole. La kwanza nalo kuomba, kule magerezani nusu ya wafungwa wamebambikiziwa kesi, wengine wamefungwa kialali. Walioko magerezani wafungwa, hata maabusu, kazi hiyo nitafanya, nitaorodhesha majina kwa ushahidi, nitakuletea ili upendo wako uwafikie wafungwa magerezani na walio maabusu. La kwanza. La pili, nitakuomba
katika muda wa kufikia mwisho wa mwaka, nataka nusu ya wafungwa gerezani ambao zile sheria inawaruhusu kutoka wawe wametoka. Hakuna sababu. Rais, najua sasa hivi unajenga shule, rais sasa hivi unatoa elimu ya bure, madawati anda alipofika karibu kilomita 5 akasema, akarudi akakatisha msafara wake akaja mpaka nyumbani pale njia panda, akanisalimia mimi na mke wangu na watoto na watu wangu. Ndugu wananchi, hili ni jambo kubwa sana. Rais wa nchi anakatisha msafara anamsalimia Mrema. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa, baada ya kumwangalia vizuri nikaona mtu huyu lazima nifanye biashara na yeye. Biashara yenye uhakika, kwa sababu kwa unafanya biashara unapeleka mali sokoni, uweze kukubali kuuza kwa hasara. Nikaona nikifanya biashara hii na huyu Rais Magufuli, mambo yanaweza kunyoka. Kwa hiyo ninachotaka kusema, uhusiano wangu mkubwa na yeye ulianzia pale. Pili, nikaona mtu huyu ni mali original, sio fake. Nilivyomwangalia usoni nikaona hakika huyu ndo rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndugu zangu, ni wa rais wa ajabu. Wakati wenzangu wa pinzani wananitenga kule Vunjo, yeye alidhubutu kwa ujasiri mkubwa kwamba watu wa Vunjo, kama mnataka mbunge mchagueni Mrema, akijua mimi ni mwenyekiti wa TLP, ni mbunge naye gombea, hakujali chama changu. Huyu rais huyu, kwa nini simpende? Kwa nini simheshimu? Kwa nini Watanzania tusiwekeze kwake? Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa, rais wangu tulianzia pale, akanipigia debe na mimi namfahamu. Nikamwambia watu wa Vunjo, mtafanya makosa kabisa kama mtamwacha kifaa, mtaacha kifaa hiki. Sasa watu wanaonizogoma, wanaonizodoa, nimempigia debe Magufuli. Mtu amefika nyumbani mbele ya mke yangu na mke wangu, wewe uliacha majimbo manne ya NCCR ya Kigoma, yote yakachukuliwa na CCM. Ukaona ufahari na wenzako kuja kunichangia kuning'oa Vunjo. Je, wewe ndio mpinzani wa kweli? Haya ndugu zangu, wanavyoniambia mimi ni CCM, sijui wananiambia kwa heshima, kwa kuwa chama hiki ni kikubwa, ni kizuri, kinapendea, sielewi. Lakini mwaka wa 95 wanajua mimi nilipinga CCM hadharani, na ukipinga chama chako hadharani lazima wakufukuze, ndio gharama yake. Ningekuwa mtu wao wananibeba, 95 singefukuzwa, nisingeachishwa kazi, niliacha kazi. Sasa leo kuniambia bado ni CCM, tangu 95 mpaka leo, zaidi ya miaka 30. Lakini wana watu wao. Sumaye, umetoka CCM juzi, miaka miwili iliyopita, umeenda Chadema. Sasa naomba niulize nyie wapinzani, Sumaye ni Chadema CCM? Ni CCM tena CCM. Haya, Lowassa, miaka miwili iliyopita umetoka CCM kwenda Chadema. Naomba nijiulize, kama kweli Lowassa ni mpinzani, kama Mrema CCMB, basi Lowassa CCM. Kwa hiyo ninachotaka kuambieni wazee wangu, wanataka kuvuruga hiki chama, kama wangewapigeni kwa mambo halali, ndio maana upinzani. Lakini sioni wakifanya hivyo au kuchafua jina, yani character assassination. Walinibomoa mimi Vunjo, naona wanataka kuendelea kumbomoa na rais wetu. Lakini rais, ujue mti mzuri wenye matunda ndio unatupiwa mawe. Kwa hiyo wanakutupia mawe kukubomoa.
Ninawauliza wa mwezi huu saa 2:30 asubuhi nilikuwa nimetoka jumuiya. Nilipofika nyumbani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli akanipigia simu. Sikuamini masikio yangu. Nikamwita mke wangu awe mshahidi. Nikamuuliza, wewe ndo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Akaniambia ndio. Wewe ndo Magufuli? Ndio. Akaniambia kuna kazi nataka nikupe. Mimi sikukatakataa kama alivyokataa rais wa awamu ya nne. Wala sikukatakataa kama rais wa awamu ya tano. Nimekuwa kijiweni tangu 95. Kwa hiyo alivyoniambia ananiteua kwa mwenyekiti wa taifa wa bodi ya parole, nikasema iwe kama ulivyoamua mheshimiwa. Kwa hiyo kwanza nakushukuru sana mheshimiwa rais na kupongeza sana kwa ukarimu, kwa upendo. Wewe wakati wa kampeni ulisema utakuwa rais wa watu wote. Utajali dini ya watu, ya mtu, kabila lake wala utaifa wake. Kwa hiyo umedhihirisha kwa vitendo kumchagua Agustino Lyatonga Mrema mwenyekiti wa TLP kwa mwenyekiti wa taifa, kwa mwenyekiti wa taifa wa bodi ya parole. Sasa kuna watu wanashangaa shangaa ndani ya CCM, wanashangaa shangaa na wapinzani wangu wanashangaa shangaa, imekuwaje rais kutoa madaraka kwa mpinzani? Kwanza ninachotaka kusema, huyu rais ni mtu wa Mungu. Wale wanaosema Mrema ni kibaraka, ni kikaragosi, ni pandikizi la CCM, wakati anakuja himo kuja kufanya kampeni, sikwenda kwenye mkutano wake, lakini kuonyesha ungwana wake na ubinadamu wake, wakati anaenda Mwanga akanipita nyumbani pale njia pangu, ananiomba kura, kweli nitakuwa sio binadamu, ni mtoi nje nje kavu kavu. Kwa hiyo nikawaambia watu wa Vunjo, na naendelea kusema, wala siombi radhi wala sikukosea. Kama nilivyowaambia, mtu anayefaa kuongoza nchi hii ni Rais Magufuli. Sasa nataka kumalizia kwa kusema, rais wangu, tangu tamke pale Vunjo kwamba mchagueni Mrema, hivi vyama vya upinzani walinichangia kama mpira wa kona. Najua mti wenye matunda mazuri ushambuliwa. Wewe umeanza kupigwa vita tangu kule Vunjo. Na wanachofanya wapinzani, naomba niongeze dakika tatu ili niwaambie, tusije karibu nchi yetu tukamharibia rais wetu asifikishe kwenye malengo yake anayotaka. Character assassination. Kwa hiyo walianza kunibomoa mimi, hawa wapinzani, Mrema CCM, Mrema pandikizi la CCM, Mrema kibaraka, Mrema mgonjwa, Mrema mzee. Walianzia pale pale. Lengo ni kunimaliza, kunivunjia heshima kwa watu wangu. Kama mnavyo walivyosema, mimi ni CCM kwa sababu tu mheshimiwa rais umeniteua kuwa mwenyekiti wa bodi ya taifa. Naomba niulize James Mbatia, wewe wakati rais wetu Jakaya Kikwete alivyokuteua ukiwa mwenyekiti wa taifa wa NCCR, wewe ulikuwa chama gani? Kama mimi ni CCM B kama mnavyotangaza, basi na wewe ulikuwa CCM B, mbona ulikubali uteuzi wake? Kwa hiyo rais wangu, nataka niliseme hapa, niweke rekodi vizuri. Tangu kampeni hiyo ya Vunjo, naomba ni muulize James Mbatia,